una shughuli gani hapa leo? Oh, kwa majina naitwa Maryville Vena Nyanchoka. Mimi ndio environment officer wa Kamukunji sub county. Na kwa shughuli hii ya leo tumeamua kusafisha Eastleigh, panda nyasi together with GOODTRASH wa wafadhili wetu ili tuweze kung'arisha mji wa Eastleigh. Tunaelewa kwamba kila Mkenya kuna jukumu ya kuishi mahali pasafi. Na kwa watu wenye wamekuwa wakipita Eastleigh kwa muda mrefu, hii media nimekuwa stress sana. Takataka inamwagwa hapa. So tume sensitize watu how to do proper solid waste disposal. Na pia kujaribu kuweka mazingira safi, mazingira ambayo yanapendeza ili watu waweze kufanya biashara. Na mmepanda miti. Mtaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba mianzi imepata maji, miti imepata maji? Na jambo gani mnaambia watu kuchunga environment? Asante. Kwa mikakati ambayo tumeweka, tuna vile nimesema tuna work na GOODTRASH na Eastleigh business community ambayo ndio wenye biashara hapa Eastleigh, na traders pamoja na residents associations ambazo wako, ili waweze kuweka watu ambao wataweza kuchunga hii miti, kuimwagia maji na kuhakikisha kwamba imemea. Na pia kama serikali ya Sakaja tumesema lazima iwako. Kwa hivyo tunasihi watu wa Eastleigh waweze kujaribu vile wanavyo ili tuweze kuhakikisha kwamba hii mradi imefaulu. Najua sio mara ya kwanza inafanywa, lakini mara hii tumeweka mikakati zote, hata watu wa inspectorate pia wako, ili mtu yote ambaye wako idol anakaa kwenye hii chuma kutupa takataka kojoa, hiyo ni hatia. Hii kazi inafanywa Eastleigh peke yake ama ni mikakati ya kufanya kama? Hapana, hii kazi sio Eastleigh peke yake, ni vile kwa leo tunaifanya hapa na ilikuwa project ya Eastleigh, but hata ukienda kwa sub counties zingine pia kuna hizo beautification exercises ambazo zinafanywa. Maneno ya increase green cover, it's also associated na maneno ya climate change, ili tuweze kupatia watu wa Nairobi mahali pasafi pa kuishi. But pia watu wa Nairobi wanafaa kujua kwamba ni jukumu lao pia kutia usafi. Kwa hivyo hizo ma CBOs ambazo tuna work nazo, ma organizations ambazo zinakuja, because kama serikali peke yake hatuwezi, lakini tukiungana mji wa Nairobi utakuwa msafi. Na ni partnership tunaye ya watu wangapi? Na watamini waiki ni watu. Specifically yenye tumefanya leo ni Eastleigh Business Community pamoja na GOODTRASH. GOODTRASH ni kikundi cha vijana, na umeona wengi wao ni vijana ambao wameajiriwa ili waweze kusaidia kusafisha mji wa Eastleigh. Na hebu tueleze, una target ya kupanda miti kama ngapi ama mnapanda? Tuko na target, but kwa hii mradi ambayo nimejaribu kusema, tunajaribu kumaliza kutoka hiyo roundabout kutoka Jogo Road hadi St. Teresa's, ili tuweze kumaliza uchafu kwanza kwa hii median. But kwa sub county zote ninajua kila mtu ako na target na mahali pa kupanda, ili tuweze kuwezesha usafi katika county yetu. Na pia kitu kingine about sustainability, tunangoja kuna vijana ambao walikuwa nafaa kuajiriwa ili wakuje pia wasaidie katika hii kazi kwa serikali ya Sakaja. Sasa umepanda miti kabla vijana waajiriwe, miti itasurvive aje na wale watu wakuja kuiangalia tayari wajaandika? Vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, kuna hawa watu wa GOODTRASH ambao tuna work nao, ni CBO kama hao wenye wako, na uwezi jua wengine wao pia wanaweza kuwa part of the team, but this is a community initiative ambayo pia itasaidia, sababu as much as leo tunaajiri watu bado hawatakuwa the exact number that we need. Bado tunahitaji wafadhili, tunahitaji partnerships, tunahitaji networking ili tuweze kusaidiana. For example, leo umepanda miti kama ngapi? Leo tumepanda palm 100 na nyasi karibu hizo pieces karibu 5,000, na bado tunaendelea kwa sababu kiona huko mbele bado hatujamaliza, bado ni an ongoing process. Hii exercise itaenda muda gani? Hii ni continuous sasa. Aina ati wakati ambayo ita stop, kwa sababu after hapa kuna ku maintain, kuna kuendelea.
kuna kuendelea kuimwagia maji, ni exercise ambayo inaenda kufanya. So okay, mtakuwa mnawagilia maji kila asubuhi na jioni kwa kuna programu. Kuna mikakati kama mtapeana kwa mfano the business owners watawork na GoodTrash ili kuwezesha kumwagia maji. Hao ndio watalipa hao vijana waweze kumwagia maji. Meanwhile tukingoja a proper MOU yenye itakuja. But hata leo tunaenda kumwagia na tutakuwa tunamwagia. Na vile for example mtu tayari amesema atahakikisha mbele ya kila mtu mbele ya kwake kuna mwagiwa maji na kuna kaa vizuri. So in the process the whole stretch itakuwa sawa. Asante. Next. Mimi maswali mingi. Fanya mkaamua ku kupanda miti Eastleigh. Anyanze. Hii program ya kupanda miti ni kitu tulikuwa tunafikiria sana kila siku. Lakini asante kwa governor wa Nairobi City pamoja na wafanyikazi wake walileta kitu inaitwa RRI, Rapid Response Initiative ya mwezi tatu. Hiyo ndio imetuweka nguvu ya kufikiria vile tunaweza kutengeneza Eastleigh pamoja. So tumeona miti imepandwa. Nyanzi imepandwa. Itamea aje? Tunaona maji hakuna. Tutakuwaje? Ni kweli kuna shida ya maji kila mahali, lakini sisi tumejitolea kuhakikisha hii program ikae sustainability iwe maji itamajua na manyumba. Unaona sasa hii barabara kuna manyumba on both sides. Hawa wamejitolea na watakuwa wakimaga maji pamoja na kuhakikisha ya kwamba 10 meters kutoka nyumba yako ile chafu itamagwa, wewe ndio utakuwa responsible. Na tunatarajia pia waweke dustbins, ndio wao watu ambao wanafanya biashara wakitupatupa makaratasi, hiyo dustbins inawekwa, inakuja inachukuliwa. Na hii initiative hasa ningependa kusema asante sana kwa GoodTrash ambayo leo wamenunua hizi mamiti na nyasi, na sisi naye tunapata na hawa kuhakikisha sustainability imefanyika. Eastleigh ni mahali kuna population iko chini sana. Na tunaona hii mikakati ya chuma zimezingira nyasi na miti. Na tunaona waandamanaji wana target sana hii machuma. Hii machuma. Wewe jambo unaambia watu nini? Tuko na askari ambao wamejitolea kufanyia sisi kazi kama wa Kenya mzima. Kama sasa hawa watu wetu wa City Hall wako na askari na wanatusaidia kuchunga hii initiative ili isiharibike. Hao pia ni partners katika hii, na tuna hakika ya kwamba yule mtu atakuja kuchezea watamshika na atapata sheria. Tunaona waandamanaji wana target hizi chuma sana. Ninyi kwenu hii chuma ilikuwa kwa muda mrefu. Tangu hii barabara ilichagua ilikuwa makangapi na bado iko. Kwa hivyo itaendelea kuzumu, na kama inaharibika bado tuko tutatengeneza, lakini yule muharifu hatutakubali haribu. Majina yako na majina ulianza katika majina? Mimi kwa majina naitwa Mohammed Ismail. Mimi ni CEO wa Eastleigh Business District Association. Na nina furaha ya kwamba Nairobi County Government pamoja na hii company pamoja na residents tunafanya kazi pamoja, na hii kazi itadumu. Asante. Sawa. So, kwa majina naitwa Mohammed Ismail. Mimi sasa hivi nawakilisha residents wenyeji hapa Eastleigh. Eastleigh Resident Community Association. Na leo tuko na tumara shughuli ya kupanda miti. Kwa nini umeamua hivyo? Kwanza ni kurudishia shukrani governor wetu na county na hii company ambayo wamepewa hii kandarasi ya kupanda miti na kutengeneza mazingira hapa kwetu Kamkunji ambayo wanaitwa GoodTrash. Ya pili, leo tuko hapa kupanda miti na kuweka hizi nyazi ili turudishe urembo ya Eastleigh. Hii kitu mmeifanya leo tu ama ni kitu mtakuwa mnaendelea kufanya? Ni mwanzo. Zamani tulifanya lakini haikudumu, lakini sasa hivi tunatarejea. Tuko na governor ambapo wako active na hizi vijana wetu wa mtaa ndio walipewa kazi. Mbeleni watu wa kutoka area zingine ndio walikuwa wanapewa kazi, lakini sasa hivi ni vijana wetu ndio wamepewa kazi ambayo wanajua area na wanajulikana. So pamoja sisi residents na Eastleigh Business Community tutahakikisha ya kwamba tutalinda hizi mazingira na tutasaidiana na hawa vijana ambao wamepewa hiyo kazi kulinda na kuweka kupatia maji hizi nyazi na mamiti kila siku. Hii jambo mjanga leo kuna wakati nilifanya na ikaanguka.
nini mumefanya tofauti na ile mlifanya last time kuhakikisha hii miti ime tofauti? Ni sahihi governor amejumuisha watu wote stakeholders. Mbeleni ni companies zao walikuwa wanapewa wanapitia Eastleigh business community, lakini hii ni tofauti sasa. County, Eastleigh business community na residents. Unajua residents ni muhimu sana, hao ndio wenyeji. Wafanya biashara wanakuja kufanya mchana, biashara usiku wanaenda kwao. Lakini sisi wenyeji tuko hapa usiku na mchana. So tumehusishwa na tutahakikisha ya kwamba hii miradi itafaulu na mazingira itakuwa sawa, na wale wenyeji ambao wanakuja kutoka majuu ama nje ya Kamkunji kununua ama kutafuta bidhaa huku, ambapo wanaogopa ati Eastleigh sio kusafi, sio haina amani ama ni zahma jam, tunawaelezea kwamba kuanzia leo Eastleigh ni usafi, mnaweza kuja na kufanya shopping zenu hapa Eastleigh. Unaezaambia watu nini juu ya security ya Eastleigh? Sasa hivi security ya Eastleigh iko imara. Wenyeji na business community na polisi wanafanya nzuri sana, wako pamoja, na tunaomba Mungu iendelee hivyo. Ndio kama sisi wenyeji tuko tayari kufanya na polisi kulinda hapa kwetu Kamkunji, hasa Eastleigh ambaye ni business hub, to protect hii biashara ambayo inasaidia Kenya nzima. So tuko tayari sisi kama wenyeji na vijana wa hapa ambapo wako uhusiano mzuri na polisi, maandamano hata ikikuja hapa kwetu sisi tuko tayari.